Major. Unaitwa Niger. Mimi naandika Major tu. Anaitwa Major. Yaani leo ndo tumekutana Major na generali, Major General. Huyu anaitwa Major General, ni msanii mkubwa sana kutoka Kenya. Leo amekutana na Kingwendu, Kingwendu lile. Yaani leo ni moto, utafanyaje? Yaani leo ni balaa. Moto. Niko na Meja. Niko na Meja. Wanangu Meja na ndevu kama amekaa balaa ni leo tena. Kama kakaa hizo ndevu zake. I'm going to go to the house. TBS. Eh hey, yani kila la duniani tatizo ndo si unakula sana la duniani ila kwa kweli. Ila kwa kweli. Niko na Majors. Msanii wa Kenya. Eh bwana, no problem. Pamoja tuna show leo hapo kwa kawaida. Eh. Tunafanya kazi pamoja.